Ndoa ni safari. Ajmalu rihlatin bal akhtaru rihla. Ndoa ni safari, safari tamu, nzuri, lakini safari yenye hatari hakuna kama ndoa. Safari tamu ndio, nzuri ndio, ndio maana tunapongezana, eh bwana mabruk, congratulations, hongera. Lakini ujue kwamba na utamu wa safari hiyo vile vile umechanganyika na uhatari wa safari hiyo. Sasa sisi tunaitizama ndoa kwa jicho moja tu, kwamba mtu anakwenda kuenjoy, anakwenda kustarehe, amepata jiko mwenzetu, ametushinda, amepata mke bomba, sijui basmat, sijui nini, majina tofauti tofauti. Hatutizami upande mwingine, upande wa kwamba rihlatun akhtaru rihlatin ala al-itlaq. Tunapiga mfano siku zote hatari ya safari ya ndege. Ile uhatari wake ndio umewafanya watu wenye vichwa vilivyotulia kukaa, muhandisi na wa hali ya juu, wakapanga mikakati ya chombo hiki umadhubuti wake. Ni safari tu ya saa 6, saa 7 au hata masaa 10 umefika. Suratun haila. Lakini angalia chombo chenyewe kilivyotengenezwa. Watu wakaona uhakika 100% kwamba hapa sasa tumefikia katika qimmatul ulia, katika quality ya chombo hiki. Bado kuanzia yale mazingira ya paka umeingia katika chombo kile, yote yanakuonyesha kwamba wewe unaingia katika safari hatari ya ndege. Kuanzia pale airport, security ilokuwepo pale, unaambia usivute sigareti, usiwashe mitambo yako. Ukifika checking zile, ukiingia kwenye ndege bado kuna matangazo. Mkanda, sigareti, unaambiwa kutashuka baadhi ya vidubwasha hivyo, ukiviona vinashuka, weka puani kwako, utavuta oxygen pole pole, fanya mwenyewe kwanza, kisha msaidie na mwingine. Unapewa instruction kiasi kwamba wewe mwenyewe ulio ndani unaogopa, kwani tunakwenda wapi sisi? Tunakwenda kufa? Wanakuambia hapo ulipokaa, mara nyingi unaweza ukakaa ukaona umefuatwa, unaambia hapa kuna mlango wa dharura. Kwa hiyo lazima tukupe instruction na information. Kitokea dharura, fungua hapa, sukuma hapa, unatoka. Mtu mwingine anaweza shuka. Lakini yote yale unaambiwa kwa sababu ujitambue kwamba uko katika safari hatari. Leo ni safari ya masaa 6 au 3 au saa 1 na nusu kama unatoka Mombasa kuja Bujumbura. Ikiwa safari ya ndege ni hatari kiasi hicho na masaa yake ni 6 tu, je, safari ya ndoa ambayo ni rihlatul umr, ni safari unayosafiri wewe umri wako wote, uhatari wake ukoje? Ni nani anayetupa instructions zake kwamba likitokea 1, 2, 3 tufanye nini? Vijana tunasoma wapi kabla ya kuingia katika ndoa? Nani anatufundisha namna ya kuchagua na kuingia katika suala hili? Lakini wewe unafurahi tu, bwana wife, bwana wife, bwana wife, bwana. Mimi nataka kukuambia sasa, kuna wengine wana wife lakini wengine wana knife. Ndio maana inafika pahali unasema nitakufa mimi. Ndio ninacheka kwa sababu ni kweli, kuna wife na knife. Sasa ukipata knife wale wako, na knife unachagua mwenyewe. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, sisi Waislamu tupangia mipango. Na wengi wetu tunakosea pale mwanzo, hesabu zetu zinakwenda kombo. Ndio maana bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja katika ile hadithi akasema, tunkahul mar'atu li arba, mwanamke uolewa kwa mambo manne. Hii sio amri, Mtume anataja anasema watu huoa kwa mambo manne. Sasa katika hayo manne yakatajwa, limaliha, kwa sababu ya mali, lijamaliha, kwa sababu ya uzuri, lihasabiha, kwa sababu ya koo yake na saba yake, lidiniha, kwa sababu ya dini yake na tabia zake. Sasa katika manne haya Mtume akaelekeza akasema, fadhfar bidhati dini taribati yadak, chagua wewe yule mwenye akhlaq, mwenye dini, utabarikiwa. Hizi zote nyingine kaziacha Rasulullah.
kaacha uzuri, kaacha mali, kaacha nasaba, kasema chagua mwenye dini utapata baraka. Vijana wengi, kama sio asilimia kubwa, suala la ndoa kwake yeye kwanza anatizama uzuri uko wapi, kisha mambo mengine yanafuata baadaye. Na inawezekana akaona yote ambayo yametajwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yapo, lakini yeye mwenyewe anacho kilichokuwa kinampendeza zaidi. Na hii kila mmoja na maono yake. Na Uislamu haukuwa ni wenye kuacha kitu katika kuwafundisha vijana wafanyeje katika suala hili. Ndio maana ikaekwa ile ususukhtiyari zauji, na misingi ya mtu kuchagua mume au mke. Sasa wote pale watu wanashirikiana hapo, auliyaul umur, akina baba, wazazi, kila mmoja ahakikishe anamtafutia mwenzake mke bora, kwa sababu ni sharikatul haya, ni partner of life. Rihlatun khatiratun, ni safari ambayo ni hatari, inaweza ikapigwa na mawimbi makubwa, mara mtu akasema bora nife au afe yeye, jambo ambalo upelekea mara nyingine sio vita vya mke na mume tu, vikaingia vita mpaka vya familia zote mbili. Familia zikaasiana, zikapigana, zikauana. Tatizo ni wanandoa tu. Baba akatoka huku na panga, na mwingine akatoka kule na jembe, wakapigana kwa sababu ya ndoa ya mtoto wao. Ikafikia pahala mpaka kabila nzima ya bwana harusi ikaasimiana na kabila nzima ya bibi harusi, makabila yakaingia katika vita. Yote ni kwa sababu watu lam yuhsinu ikhtiyarahum, hawakuwa ni wenye kuchagua vizuri pahala pake. Sasa vijana, nasema hivi, kitu kikubwa katika Uislamu kimeangalia jauhar kuliko mandhar. Uislamu umehimiza jauhar, kile kiini, mambo ya ndani kabisa, sio madhhar ya nje nje. Ndio maana Bwana Mtume SAW alipopita bwana mmoja akawauliza masahaba, mmemwona aliyepita? Ndio. Sasa ma taquluna fi hadha ar-rajul, mnasemaje kumhusu aliyepita? Kapita bwana mmoja, madhhar yake anaonekana ni mtu katika watu katika dunia waliokuwa, basi wote walipomwona kusema Rasulullah hariyun in qala an yusma wa in khataba an yumkah wa in shaffa'a an yushaffa'. Huyu aliyepita ya Rasulullah, ikiwa unataka tukueleze tulivyomuona sisi, akisema atasikika. Sababu shakhsia yake, mwili wake, mazingira yake, ni mtu ana personality. Akisema watu wote wataka kimya wamsikilize. Na akienda pahali kumuombea mtu aliyekosa, yule mtu atasamehewa kwa sababu ya uso wake. Na akienda pahala kutafuta mke aoe, ataozeshwa kwa sababu ya makana alokuwa nayo. Kapita muda bwana Mtume SAW, akapita mtu mwingine wa pili, kawauliza wa ma taquluna fi hadha, na huyu mnaye mnasemaje kumuhusu nini, nipeni mawazo yenu. Wakasema ya Rasulullah, amma hadha hariyun in qala alla yusma, huyu akisema hakuna mtu atamsikiliza, na huyu akienda kumuombea mtu, huyo mtu hasamehewi, na huyu akienda kuposa pahali hawezi akapewa mke kwa sababu ya mazingira yake. Wamemuona anatembea labda kwa miguu, kanzu yake kidogo imekuwa na kiraka, au mazingira yake inaonekana ni mtu hohehahe. Bwana Mtume SAW alipowataka watoe nao comment zao, ukisema huyu ni mtu ambaye hawezi akapata wajhi katika society, katika jamii, basi sikiliza jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufahamu kwamba mara nyingine sisi tunakosea hesabu kwa kuwatizama watu sura, na kuwatizama watu kipato, na kuwatizama watu mazingira yao, alafu tukahukumu kwamba huyu mtu ni wa peponi au ni wa motoni, ni mzuri au ni mbaya, ni mwema au ni muovu, anafaa au hafai, kwa kumtizama sura tu. Tunakosea sana. Mtume akawaambia yule mliyesema kwamba akisema atasikika, akiposa atawezeshwa,
akiombea atapewa idhini, basi yule anashindwa na huyu, hata wangejaza dunia mfano wa yule wa mwanzo wakaijaza, hawezi kumpita huyu. Nini yake ni kubwa sana. Anataka kuwaonyesha kwamba mtu ni jauhar. Na ndio maana hadithi ya Mtume inasema, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah hatizami sura, hatizami cheo, anatizama matendo yenu. Kwa kijana yoyote siku aliyeamua kwamba sasa natafuta mke ili apate wife asipate knife, lazima awe ni mwenye kuchagua, ikhtiyari ya hali ya juu. Kuchagua kwenyewe atachagua nini? Achague mwenye dini na mwanamke vile vile. Achague mwenye dini, wasiende katika safari yao ya ndoa ikafika pahali ikawa kila mmoja amechoka na mwenzake anatafuta sababu tu.